bila ukawia wameanza Yanga. Huyu haya amewekewa ni Mohamed Omari Abdullah, anaingiza cross ile, receive nzuri weka kwenye kapa ile, wow wow, bao nzuri sana, excellence. Anaambia tulia tulia, tufanye kile anachotaka kufanya. Wilson Christopher Chigombo anafanya mazoezi na Gamon, tazama hiyo ya ilikuwa ni pasi nzuri kutoka kwa Salif Athumani, baada ya pasi nyingi utakumbuka ile bao ile. Anapambana vijana wa Yanga, umenyunyizwa uzuri, unampita mlinzi. Haya, nafasi inakula nginje, narejea tena. Oh, chuma! Mpira ambao ulimkuta Wilson Christopher Chigombo. Angalia, aliteleza mlinzi, kuteleza si kuanguka, lakini safu yote ya ulinzi ndosha kabumbu lile. Bwana Shomari, Wilson Chigombo, mido flani mjanja mjanja, mwongo mwongo hivi. Mshate na chini kukwa Chigombo. Kibwana Shomari. Chigombo, Wilson. Takweka kwenye nafasi leo megoma. Hei, pira na mbebo na mdomo. Ali, funga juu ya bao, anapoteza umiliki wa mpira. Chigombo na mali ananyunyiza mpira mrefu juu kule, sasa nafasi kwa Yanga. Moja, mbili, tatu, na simama imara Simba bado. Wilson Chigombo. Lomalisa mtambala. Wilson Chigombo. Chigombo Wilson. Napata kona Yanga. Kibwana Shomari. Tazana Wilson Chigombo. Wakatana kwa Kibwana Shomari imefika. Ana vitu vitu kijana Wilson Chigombo. Ah ah. Mwache mwezio wewe. Haitobokeza kubwa ndani kule. Kazuri anaondosha ipiara. Yanga wanakuja. Shehan. Pigo pasi pembeni huko sasa. Anakocheza Isaac Emmanuel Mtengwa. Kushanza Yanga. Hamis naanguka. Wilson Chigombo. Mido flani hivi mjanja mjanja na vitu pia vimo. Maulid Tamila. Ameiweka kwenye njia nzuri sana pembeni huko sasa. Isaac Samuel atubukiza kubwa ndani kule kaka kitaka. Anapiga pasi moja mtambalizo. Anakwenda kulala manuari. Bado Yanga kwenye umiliki wa boli. Haya, moja mbili tatu. Bibu na mali pasi moja matata. Oh! Kwenda njele. Kulia wa Yanga. Isaac. Kizwa chinchini kule na Chigombo. Wanaondosha. Hamis Mohamed Nanguka. Cheza Salum Athumani. Akimtafuta Mohamed Abdullah Omari, weka ndani ile pasi, anakataa vizuri sana mlinzi wa kati. Omari. Cheza na Mkude. Imefika uzuri kwa Wilson Chigombo. Anatafuta ngushi mbele huku. Omari Mfaume. Amepokea pasi kwa uzuri sana. Boli zuri sana ameanza nalo Yanga kama mwanzo tu. Yanga. Isaac Emmanuel Mtengwa. Yuko nyuma ya mpira. Rusha utam mbele kule sasa. Anajaza mtungi ndani, anakaa vizuri mimi na mlango na mtoko ule mpira anakwenda kuondosha mauza uzale. Wilson Chigombo ana vitu. Chigombo cheza ndani kule. Kude gushi. Wilson Chigombo rudishwa tena. Wili Chigombo cheza kule. Kibwana kwa kutoa nje, akili nzuri sana kwenye ulinzi. Wameanza haraka haraka Yanga bila kupoteza wakati. Nzuri sana ile Wilson. Mona pakuweka. Ni Hamisi Mohamed inaanguka. Wilson Christopher Chigombo.
Nanguka. Wilson Christopher Chigombo. Bibo huyo. Naona pa kuweka mpira. Arawai tena mwenyewe Ansale. Makazu Rupispi ni kushia na chukua mani. Mandari atesa kina mso na mafutu wa jesi. Jesi tukapele Moloko. Imekwa kwenye njia. Tuende kama unaenda. Imekwa kwenye njia kwa Chigombo. Wilson Chigombo. Shandani huku. Na Mauli. Mauli. Azuko kanae pale. Kwenye timba. Wilson Chigombo. Pasi nipotea. Simple. Wanaondoka vijana wa Yanga. Mengiza pasi eneo zuri sana. Inawekwa tena bila kukawia. Kwa wapi. Mkane. Wilson bali upande kule na imefika tupukiza ndani kule wakati huu wamecheza wao Zawadi ndani ya box lile pambana kija Wilson Chigombo Gifty Omalisa Mutambala Wilson Chigombo akiubetua ndani watu washindane mbio huku bendera iko chini. Wilson Chigombo. Hizi ndo zile dakika za jioni. Asubiri kwa hamu mwenyewe. Chigombo. Cheza kuna Faridi. Mahalase. Cheza katikati na Chigombo. Kibwana Shomari. Kibwana. Wilson Chigombo. Moloko. Sinanguka Wilson Chigombo Wile akitupa kwenye njia sasa ndani huko offside.